Hata tukubaliane kwa namna hiyo. Mimi nimekuja hapa Mikindani, nimekuja hapa Jomvu mara nyingi. Nimekuja hapa Jomvu mambo ya stima. Nilikuja hapa Jomvu mambo ya shule. Nilikuja hapa nikaanzisha hiyo barabara ya kutoka Jomvu kwenda mpaka ile inavuka mpaka inaenda Kaloleni kupitia Jitoni. Sawa. Na mimi nataka niwaambie hivi watu wa Jomvu na watu wa Mikindani, hapa mbele tunataka tukubaliane vile tutaenda mbele pamoja, si ndio? Sote tunakubaliana ya kwamba Kenya haiwezi kuendelea kuwa ni mambo ya viongozi na vyeo na mamlaka peke yake. Hapana. Lazima tubadilishe mjadala. Mambo sasa iwe ni ya Wakenya wa kawaida. Tuko na vijana 4 million. Wako na certificate, wako na diploma, wako na degree, lakini hawana ajira. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Ndio tunasema kabla sisi kama viongozi hatujaendesha mambo ya BBI na mambo ya rege, ati tubadilishe katiba, ati kuwe na vyeo zaidi ya viongozi, ati tuwe na mamlaka zaidi ya viongozi, wangoje kwanza tupange ajira ya vijana wa Kenya kwanza. Ama mnasemaje Mikindani? Tunawaambia kabla hamjatuambia vile katiba itabadilika, ndio mugawane vyeo na mamlaka zaidi, mujue ya kwamba mamilioni ya Wakenya wafanyabiashara wadogo wadogo, hawa wa micro, small and medium enterprises, wanapigwa na jua, wanaumizwa na mvua, wanaangaishwa na askari, Shylock wamewatesa, ile mambo ya fuliza imewaweka kwa CRB. Nyenye mnanielewa? Kabla hatujaongea hiyo mambo ya wadosi, jameni, kuna watu wanaumia. Na ni lazima tuweke pesa ya serikali safari hii kuinua biashara ya kila mtu. Ndio mama mboga, bodaboda na wale biashara wengine wadogo wadogo wawe na pesa, wasiende kukopa kwa Shylock na wasiende kwa fuliza. Sijui kama tunaelewana. Si wananchi wengi hapa wamewekwa kwa CRB? Na wamewekwa kwa CRB na wale wanaotengeneza mambo ya pesa, wanakopesha pesa kwa riba ya juu. Hakuna mtu anaweza kulipa riba ya 6% ya fuliza ama riba ya 10% ya Shylock. Nye mnanielewa jameni, watu wa Mikindani? Hiyo ndio tunasema bottom up. Lazima tuanze na hawa wadogo. Na hawa wadosi wangojee kidogo, my friends. Ama ni aje? Mnakubaliana na mimi? Hawa wadosi niliwaambia mapema. Niliwaambia mapema. Nikawaambia wacheni mambo ya rege. Wacheni mambo ya BBI. Ngojeni kwanza kabla hamujabadilisha katiba, atikuwe na vyeo zaidi, atikuwe na mamlaka zaidi. Ngojeni kwanza tupange mambo ya wananchi wadogo. Wakalete kiburi. Wakaongeza madharau. Wakatuambia ati nobody can stop reggae. Kwa kiburi na madharau. Reggae imesimama haijasimama? Ndio wajue kuna Mungu Kenya hii. Na haiwezekani kuwa tunaongea mambo ya viongozi miaka nenda rudi, mambo ya mamlaka miaka nenda rudi,
mambo ya vyeo maka nenda rudi. Safari hii tutaongea mambo ya mwananchi mdogo. Kabla hatujaongea mamlaka, tutaongea vile hawa vijana wa Mikindani watapata ajira. Amani aje, my friends. Amani aje. Sasa mimi nataka niwaulize watu wa Mikindani. Si mimi hapa nimesaidia Raila Odinga wakati moja mpaka akakuwa prime minister. Si mimi nimesaidia rafiki yangu Uhuru Kenyatta mpaka amekuwa rais. Sasa nimesema wacha tusaidie hawa wana kazi mpaka wapate kazi, na ule mfanye biashara kidogo mpaka biashara yake inuke. Sasa hawa wazee wanatuletea kisirani ya nini? Ah, wakome kabisa na waache hiyo story. No, pana. Hapana. Sijui kama tunaelewana ndugu zangu watu wa Mikindani. Mimi nauliza nyinyi, nauliza Mikindani. Munataka tubadilishe katiba ama tubadilishe uchumi? Si tubadilishe uchumi kwanza? Ndio vijana wale hawana kazi wapate kazi kwanza. Na yule biashara yake ni kidogo tumuwekee pesa biashara yake inuke kwanza. Na mkulima apate mbegu na mbolea ndio tupate chakula kwa bei nafuu. Hapo ndio tunasema bottom up. Lakini hao wazee wanatuambia ati hawataki ianzie chini, wanataka mambo iendelee kutoka huko juu, ati nyinyi mtegee hapa chini. Tumewaambia hiyo story itakoma mwaka huu. Mambo ya ukabila, hiyo kiburi yenu, hiyo madharau yenu, tunamalizana na nyinyi kwa uchaguzi ambao unakuja. Ama ni aje Mikindani? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Ndio tumesema hivi kwa sababu wametuzoea kutugawanya. Ati wewe ni wakabila hii, wewe ni wakabila hii, wewe ni wakabila ile. Safari hii tunawaambia tuko chama moja ya mahasla wote wa Kenya, inaitwa UDA. Sio Jubilee, sio ODM, sio NASA, sio ingine. Watu wa Mikindani, tutaungana pamoja chama ya mahasla wote ya UDA. Nikisema harambee, tunasema UDA. Harambee! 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 Nikisema UDA, tunasema kazi ni kazi. UDA! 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 Naona mkorada sana, my friends. Tutakubaliana tutatembea pamoja Mikindani. Hebu nione kwa mikono wala anasema tutatembea pamoja pamoja. Naona sehemu hii ni kunoma. Mmeamua sio? Mimi sijawahi kuona Mombasa ikiwa imeamua jinsi nimeona safari hii. Na mimi naamini hii revolution ndio itahakikisha ya kwamba tunaleta usawa katika taifa letu la Kenya. Tuweke heshima ya kila mtu katika taifa letu la Kenya, na tuhakikisha ya kwamba kuna sheria ya kulinda biashara ya kila mtu. Watu wa Mikindani, sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi ninakuja hapa kwenu kwa sababu niliongea na Karisa Nzai na akaniambia kuna mahasla wa hapa Jomvu, na mimi nimekuja kuangalia maslahi ya hawa mahasla. Sawa, wako hapa lakini tutaenda kuongea na hawa hapa mbele. Tuko pamoja. Sasa niko na mmoja wetu wa hapa Mombasa, anaitwa Mheshimiwa Mohamed Ali aka Chicho Pevu. Jomvu oye! Jomvu oye! Harambe! Harambe! UDA! UDA! Leo tumekuja kutangaza ya kwamba Mombasa itarudishiwa wana Mombasa. Leo tumekuja kutangaza ya kwamba safari ya matapeli na wakora wa vyama imefika mwisho. Leo tumekuja kutangaza ya kwamba 2022 tukiwa na hasla
tutarudisha bandari yetu Mombasa. Wangapi wako tayari? Wangapi wako tayari? Harambee! Harambee! Nikisema ODM unasema kifo cha Mende. ODM! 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 Nataka niwaambie hao wangwana wa ODM walikuja hapa. Tulia, tulia, tulia. Nataka kuambia hawa wangwana wa ODM walikuja hapa wakatudanganya. Walikuja hapa wakasema watafanya hii mji yetu iwe Dubai. Badala ya kufanya iwe Dubai, wameifanya iwe Kariokoo. Wakakuja tena hapa sijui tibim tialala. Bandari ikaenda. Hawa watu wa ODM wametuzoea sana. Safari hii tunataka tuwaambie Mombasa wanaume wamezaliwa na watapigania Mombasa yao. Muko tayari kwa safari? Muko tayari kwa safari? Generali yako hapa. Wangapi wa Ruto hapa? Tule kiapo. Tukule kiapo. Eti mtapigia hasi la kura? Tukule kiapo. Haya, mkono wa kulia juu. Sema mimi mwana Mombasa mzalendo, naapa ya kwamba 2022 mtampigia kura William Ruto. Ewe Mwenyezi Mungu tusaidie. Asanteni sana. Haya, niko hapa na mbunge wa Kilifi anaitwa Owen Baya, mpige makofi. Niko hapa na mbunge wa Kinango anaitwa Dalu Tayari, mpigeni makofi. Niko hapa na mama anaitwa Miraj, mpigeni makofi. Niko na mungwana anaitwa Shalo, mpigeni makofi. Alafu niko hapa na shujaa ambaye kwa mapenzi ya Mungu atakuwa governor wetu wa Mombasa, Omar Hassan Sarai. Mikindani hoye! Mikindani hoye! UDA! Kazi ni kazi, UDA! UDA! Wacha niwaambie, hii hasla, nyinyi ndio maumau wa sasa. Maumau wa kwanza walileta uhuru ndani ya Kenya 1963. Maumau wa hasla wataleta economic revolution mwaka ujao, ili tuwe na ile muundo wa katiba unaitwa, ama wa kiuchumi unaitwa bottom up. Na sisi kama mahasla Kenya nzima tumejipanga. Tumejipanga kupambana na mabepari, tumejipanga kupambana na mabwenyenye. Sisi tunawaambia vile Bob Marley alivyosema, you can fool some people sometimes, but you can't fool all the people all the time. Na hiyo all the people ni sisi. Ni sisi mahasla. Tutahakikisha tumeinua hali ya uchumi ya kila hasla, ili tulete mageuzi ya kiuchumi, kila Mkenya aweze kujihami kimaisha. Na kushukuru sana, tunaelekea hapo Alidina, ndio tutaongea zaidi, tupasue mbirika, tumwambie Uhuru ukweli, tumwambie Raila ukweli, tuwapeleke nyumbani mwaka ujao kupitia kura mwezi August 2022. God bless you. Bas, Mikindani, tuko tayari, tuko pamoja. Bas, twende hapa Alidina, alafu tutajipanga na nyinyi hapo. Asanteni sana na watakia baraka ya Mungu. God bless you guys. Nawapenda sana na tuko pamoja. Nawatakia heri. Baraka za Mungu pia tele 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 kwenu. Asante sana. Thank you. Yeah.